Kaka, awali ya yote kwanza, naomba unisamehe sana kwa kuweza kusababisha taharuki hii. Najua uko kwenye situation mbaya sana. Iko hivi, babako alikuja hapa. Kwanza sikuwa nafahamu kwamba ni baba yako. Akafika akaniletea kesi ya kwamba mke wake, yani mama yako, na mamake na Sofia, wamemzuia asiingie kwenye chumba cha mgonjwa. Wamemzuia kila alivyojaribu kufanya jitihada za kutaka kwenda kumsalimia mkwewe. Basi nikamwambia kwamba mimi sina mamlaka kuweza kuwalazimisha wale wakuruhusu wewe uende ukafanyeje ukamwone yule mgonjwa. Iwezekana wanajua kwamba yule mgonjwa kwa hali alionayo, alafu situation jinsia tofauti, hawezi akonana na wewe kwa wakati huu. Lakini pia aidha wanahisi kwamba ukionana naye kuna tatizo linaweza kujitokeza ambalo likaleta shida kwenye afya yake. Basi nilivyomwambia hivyo, mzee akaanza kunitukana. Akanitukana sana sana, matusi hadi ya nguoni. Lakini pia mzee akaanza kunipigia kelele kiasi kwamba wale wagonjwa walioko pale foleni, nikajisikia vibaya kwamba niweze nikasababisha matatizo, nikatalisha kazi yangu, lakini pia nikatalisha afya za wale watu walionisubiri pale kwa ajili ya kuja kuhudumiwa. Alafu kilinganisha kwamba mzee hajaja kwa tatizo la kiafya isipokuwa amekuja kwa ajili ya matatizo binafsi. Basi nilivyokuwa hivyo, nikakosa namna kabisa. Nikaona kwamba siwezi kumjibu vibaya, siwezi kumpiga, siwezi kumsukuma na kumfanya chochote kile. Nikawa nimepiga kituo cha polisi simu, kitengo cha dharura, kwa ajili ya kuja kupunguza hii taharuki na kuzima huu ugomvi. Basi walivyokuja polisi, nasemekana nao akawa amewajibu vibaya pia. Alivyowajibu vibaya, basi wakawa wamemchukua wakampeleka kituo cha polisi. Hakuna utofauti hata ukiziangalia CCTV kamera, kaka, mambo yako hivyo tu. Ndo hivyo ilivyokuwa. Pole sana kwa matatizo yaliyokupata. Nikuhakikishie tu kwamba yule ni baba yangu. Namfahamu matatizo yake. Hakuna kibaya ulichokifanya. Mimi nakuamini wewe kwa sababu nimekuwa na wewe kwa kipindi kirefu tangu nilivyomleta hapa mke wangu Sofia. Wala usisononeke. Wala usijali. Kuwa baba yangu hajamaanisha kwamba yeye amekuwa mkamilifu wa kila jambo. Kweli juu ya hili amekosea. Wala kaka, usifikirie kwamba mimi naweza nikachukua hatua au kukuchukia wewe. Ulikuwa kwenye majukumu yako na umefanya vile vilivyotakiwa. Kulikoni ungesema kwamba umpige au mjibu vibaya, isingekuwa sawa. Umetumia busara sana kuwaita polisi kwa ajili ya tatizo hili. Asante kakangu, nashukuru sana. Unajua mimi siamini kabisa yani. Yani hata ulivyoniambia mwanzo, nilikuwa siamini kama kweli wewe ndio babake na Kazola. Sasa baada ya hapo ikawaje sasa? Basi bwana, ilivyokuwa hivyo, nikaanza kulipambania hilo jambo. Nimelipambania wewe, lakini ikaonekana mwanangu amezidiwa nguvu na mke wake. Yaani ina maana mke wake ndio ana sauti kwa mwanangu. Nikaanza kupambana naye sasa. Nimepambana naye. Nikaanza kushambuliwa huku na kule. Nikienda kwa mke wangu nashambuliwa. Nikienda kwa mwanangu nashambuliwa. Nikienda kwa mama mkwe, yule mama yake na Sofia, na kwenyewe nashambuliwa. Nikaa nimejifunza kitu. Nikajifunza kwamba huyu binti atakuwa na kamati ya ufundi moja kali sana. Kamati ambayo akiamua kuwanyosha watu dawa, wote wanakuwa kondo, wanainamishwa vichwa chini. Sema mimi kwa sababu ni mtu ambaye nimechanjwa dawa za muda mrefu, aweze akanifanyia vituko kama hivyo. Mimi ni mtu wa zamani, ikae imeshindikana upande wangu. Ngoja nikuambie kitu. Unajua sema wewe hujajua vizuri tu. Mimi ile familia ya Hawk na Sofia naifahamu vizuri sana, sana sana sana. Na kama ulikuwa haujui, mimi ndio mwanaume niliokuwa nimemoa mwanzo. Mimi ndio mwanaume nilioanza kumoa Sofia bado kabisa akiwa binti mbichi, ndio amehitimu shule. Sasa utakaofikiria kwamba kama mimi ndio mume wake wa kwanza, kwa nini nilimwacha? Kwa nini nilimpa talaka? Hali ya kuwa nilikuwa nampenda. Ina maana inabidi ujue kabisa kwamba kuna vitu pale vilikuwa vimeingilia ambavyo mimi niliviona. Unajua sisi wanaume wale lijali kama mimi na wewe,
tumejaliwa kugundua kabisa kwamba huyu mwanamke ni sawa na huyu si sawa, na tuna uwezo wa kuona vitu vilivyofichwa, yani vile vitu vya silini. Sasa mimi kifupi niliona hilo tatizo mapema, ndio maana nikampa talaka yani. Na hauwezi kuamini kwamba mimi ndio nilikuwa nimemwoa Sofia hapo mwanzo. Kumbe basi mimi nilikuwa sijui. Ndio unanishangaza hapa sasa. Kumbe wewe ndio ulikuwa umemwoa Sofia mwanzo. Yani huyu mzee anajeuri sana sana. Huyu mzee anajeuri kama huyo Juma tuliomweka huko ndani. Yani mzee nimefika nikamwambia kistaarabu. Kwanza mimi nilitaka mambo yaishie kule kule. Ile kufika kumwambia mzee wa watu akaniwakia, akaanza kunipa matusi, akaanza kunishushua. Nikachukia kabidi nimnase kibao kwanza nimweke sawa ndo akawa mpole angalau. Yani ule mzee sio na tabia gani tu yani. Lakini ule kijana wake ni mstaarabu sana. Yani jamaa ana pesa, ni tajiri mkubwa yule Kazola, lakini akifika hapa anajishusha, mnaongea nani vizuri tu mnakuwa kama marafiki. Yule bwana yani ni wa maajabu kabisa. Yani kati ya matajiri walioko hapa mjini, yule Kazola aiseni mfano na ni namba moja kabisa. Yani jamaa ana pesa nyingi, ana kampuni ya kutosha, lakini hajisikii wala hajioni ila baba yake sasa. Ni moto mwingine. Ni kweli unachokisema. Mimi nahisi yule Kazola ana kitu kinachoitwa imani. Hivyo najua kwamba hao Waislamu sio wote kwamba ni wastaarabu. Unajua wengine huwa hawasomi dini yao vizuri iwezekana. Lakini yule Kazola inaonekana ni mtu ambaye amesoma dini vizuri. Ni mtu mstaarabu. Uwezo kamaona na makuu na mtu. Wala hatumii mali zake vibaya kama matajiri wengine. Lakini kizuri zaidi biashara zake. Anapenda biashara za wazi. Hana tuhuma za biashara haramu hata kidogo. Anapenda haki sana. Hakuna mfanyakazi wake hata mmoja anayelalamika. Yani ni mtu mzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo umewaweka ndani, umeweka chumba kimoja? Imebidi niweke chumba kimoja. Nimeweka chumba kimoja maksudi ili waelewane kabisa. Maana hawa tabia zao, utafikiri watoto wa yai moja. Unaweza ukadhani mapacha. Diana, nimekuleta huko pembeni ya mji makusudi. Najua vile unavyojisikia. Awali ya yote, pole sana Diana kwa kuweza kumpoteza baba. Lakini Diana, msiba huu sio kwamba ni wako tu peke yako. Diana, msiba huu pia ni wangu. Mzigo huu sio kwamba utaubeba peke yako, nitaubeba mimi Diana. Kuna wakati Diana unaweza ukafikiria sana kwa nini Mwenyezi Mungu aliumba kifo. Lakini jibu ni kwamba Mwenyezi Mungu anajua kuliko tunavyojua sisi. Diana, nikuombe kwamba uwe mpole na uvumilie tu katika wakati huu mgumu. Natambua niko na wewe bega kwa bega, nipo hapa kwa ajili yako. Nitahakikisha hakuna unachokikosa Diana. Diana, vile unavyojisikia mimi najisikia zaidi. Unavyoumia mimi naumia zaidi Diana. Katunzi, tambua kwamba babangu alikuwa ni kila kitu kwangu. Babangu amenipatia malezi bora, amenilea kama mamangu. Utafikiri nimekuwa na mama, kumbe aliyenikuza ni babangu. Kanisomesha, yeye ndiye amenifanya niwe hivyo unavyoniona. Bila yeye nisingekuwepo mimi. Kwani baba mimi ameanza kunilea tangia nikiwa mdogo, Katunzi. Jamani, nitapata wapi malezi bora kama ya babangu? Nani atakayenipa mapenzi bora? Nani? Jamani babangu, nimepoteza kitu cha samani sana kwenye hii dunia. Baba, baba, kwani lakini mama kuniacha? Nani atakayenitunza mimi baba? Oh, pole sana Diana. Pole sana Diana wangu kipenzi. Alafu Diana, nataka nikukumbushe jambo moja. Mwenyezi Mungu ana sababu na makusudi makubwa sana kati yetu na kwako pia. Hivi unajua kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuona kwamba siku za kuishi duniani baba yako zimekwisha au zimekaribia kuisha, akaamua kunileta mimi kwako ili niwe faraja baada ya kutoka baba yako. Ukilitambua hilo, ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana. Amenileta mimi kwa ajili yako, nikujali, nikutunze, nikuthamini.
nikupe mapenzi ya dhati, nihakikishe kwamba hakuna kinachopungua kwako Diana. Kwa hiyo Diana, hupaswi kukata tamaa kiasi hiki, hupaswi kusononeka kiasi hiki. Nipo kwa ajili yako Diana, amini kwamba sintokutupa, sintokuangusha, sintokufanya ulie. Diana, nitakupenda hadi mwisho wa maisha yangu Diana. Ah, Diana, nakupenda sana. Mwanangu Jessica, tuliongea mambo mengi sana. Paka nikakupeleka kwa kungwi, mimi mwenyewe nilikuhusia mambo mengi sana mwanangu. Sasa kwa nini hukuniambia? Tuliongea mambo mengi kuhusu mchumba wako. Kwa nini hukuniambia hili? Kwa nini uliamua kunificha? Kumbe mchumba wako ana mke? Hebu fikiria mwanangu, umeamua kunificha hadi nimekuja kuambiwa na mtu mwingine kabisa. Hebu fikiria, mke wa yule mchumba wako kafika hapa nyumbani. Japo ni mtu mzuri sana na ni mwema sana. Kanisimulia yote. Hivyo nafikiri mimi nimejisikiaje? Kitu ambacho ilikuwa nitakuwa niambie wewe nasikia kwa mtu mwingine. Hata kama ungekuwa ni wewe, ungejisikiaje mwanangu? Sijapenda kabisa mwanangu. Ni kweli mama unachokusema. Unaweza ukasema eti kwamba nilikuficha. Lakini hapo kwa mke mama, kuna process ndefu sana iliweza kunielewa. Siwezi kukuelezea tu mama haraka haraka tu kanielewa. Hapana. Na unavyosema eti ni mtu mwema. Ni mtu mwema tu mama ukimwangalia. Alafu kingine mama, inatakiwa uelewe. Mtu akija kwako, hawezi akafika eti mimi ni mbaya, siwi nini, lazima ajifagilie aseme yeye ni mzuri. Haipo mtu akwenda kusema eti sifa zake mbaya. Yaani ana mama unamfahamu vizuri sana. Sema sijetu kukusimulia sifa zake. Lakini yule. Na kama kweli yeye amefika hapa ana. Kwa muonekano unaweza ukasema ni mtu safi. Lakini mama, hakuna shetani kama ana. Ni mtu mbaya sana kuliko unavyofikiria wewe mama. Sidhani mwanangu. Labda ni kwa sababu wivu wa mapenzi upo ndani yako. Ndio maana unasema hivyo. Lakini yule mwanamke aliyekuja hapa ni mwanamke mwenye tabia nzuri sana na ni mwema sana. Kwanza ni mcheshi na ni mwazi. Kaniambia kila kitu. Kwanza kaanza kwa kukupamba kwa sifa zako zote. Na amesema hivi, alivutiwa sana na wewe kutokana na tabia zako nzuri, akawa amemshauri mume wake akuoe wewe uwe mke wa pili. Hebu fikiria, ni mwanamke gani? Mimi mwenyewe na uzee wangu siwezi kumshauri hivyo mume wangu, lakini ona yeye alivyo mwema Kamshauri mume wake uweze kuolewa wewe. Afulu ananiambia jeti sijui ni shetani, sijui tabia mbaya, sijui nini. Hapana mwanangu, huo ni wivu tu unakusumbua. Hakika leo kakuigizia sana. Hata niseme nini mama, huwezi ukaelewa. Hivi unamfahamu vizuri Ana. Mimi mama namfahamu, hawezi kunisumbua. Lakini kwa kuwa wewe kakushika nyota, ndo hata usumbua mpaka basi. Lakini mama ungemjua Ana, anavyojua kuigiza. Unaviona kina Masepetu, Aunt Ezekiel, Hamisa Mobeto, hao wote wakasome kwa Ana. Lakini nachojiuliza, kwa nini aje hapa? Kuna kitu anachokitafuta kwangu. Na hicho ndicho kilichomleta hapa, sio bule. Lakini mama huwezi ukaelewa. Huwezi ukaelewa kwa sababu tayari kashaanza kukulisha sumu yake. Lakini acha muda utazungumza. Naamini hilo mama. Mbona kama sielewi? Sijawahi kupokelewa kiasi hiki. Hajawahi kuniambia maneno mazuri kama haya. Hajawahi kuniandalia vitu alivyoniandalia leo. Anasema kwamba ameniandalia maji. Tena maji ya aina tatu. Kanda maji ya moto, maji ya uvuguvugu, maji ya baridi pia. Lakini pia anadai kaandaa chakula kitamu kwa ajili yangu. Alafu kaandaa tandiko nzuri kwa ajili yangu. Nilale nitakavyo, nipate nitakacho. Alafu kwa nini anipokee vizuri hivi? Kanipokea kwa heshima zote na kanipa pozeo ambalo hajui kunigeia hapo mwanzo. Mimi nahisi hapa kuna kitu.
bila shaka hapa kuna kitu. Yafanye je niende kwa Omari. Nikamuulize rafiki yangu Omari, nimuombe ushauri juu ya hili jambo. Aweze nishauri, nisije kudumbukia kwenye mtego wa panya. Nishaandaa kila kitu. Maji yako yako tayari, chakula kiko tayari, mimi pia niko tayari, kitanda kiko tayari. Ni wewe tu uchague anze na kipi. Ukipenda uoge kwanza, ule kwanza, uje, maana nishajipamba, nishajipulizia marashi mazuri, na kitanda nimekipaka miski, marashi ya kukuvutia mme wangu. Najua kwa urimbo huu hauwezi ukachomoka. Huwezi mme wangu. Anza hapo kuchomoka kwa mfano. Unajua hapa tuko vitani eh? Yaani lazima tuingie kwenye chupa yako. Maana chupa yako bado iko wazi. Yaani kishafanikisha kwisha. Najua lazima nitafanikisha. Labda sio ana. Pole sana kwa changamoto zilizokupata. Najua chanzo ni mapenzi. Mapenzi ya dhati ndiyo yaliyokufanya ukafika huku. Lakini usijione ni mkosefu sana, hapana. Kila mtu anajikwaa. Hata mimi niliwahi kujikwaa. Lakini nilinyanyuka, nikaendelea na maisha yakaendelea vizuri. Ukianguka, haitaki ulale hapo hapo. Inatakiwa unyanyuke taratibu, uanze kutembea. Kwa hiyo usijianangu, msikie mdogo wangu. Mimi niliwahi kuwa na wivu sana kwenye maisha yangu. Yaani kuna kipindi nilitaka hadi kuwa kwa mikono yangu miwili. Lakini nikaona ni ujinga na ni upumbavu. Nilivyoona nimekosea, nikawa nimeacha na nikabadilika. Hadi leo mimi nimebadilika sana. Mimi sikuwa hivi, nilikuwa ni mbabe. Nilikuwa mwanamke kama mwanaume hivi, yani kwa sijielewi. Kwa hiyo hata wewe tunajua ulikosea. Lakini usio mda wa kwanza kujilaumu. Inabidi usonge mbele ili maisha yaendelee. Inabidi uashumu kama hakuna kitu chochote kilichotokea. Na ujue kwamba usianze kulaumu eti ulikuwa sijui jela, sijui adhabu. Ashumu ulikuwa kwenye mafunzo. Hapo umekuja kujifunza nini maana ya maisha na inatakiwa uishije. Kwa hiyo usijali binti yangu, mwanangu, mdogo wangu, songa mbele. Never give up. Mama Chiku, sina cha kusema zaidi ya kusema asante. Asante sana Mama Chiku. Sikutegemea kama una moyo mzuri hivi. Yaani mtu niliyokuwa nadhani wewe ni adui yangu ndio alionisaidia. Wazazi wangu, ndugu zangu, wote wameshindwa kunitoa mimi. Lakini leo umekuja kunitoa jela. Jamani, nashukuru sana Mama Chiku. Yaani wewe ni mtu mwenye moyo mzuri sana. Ni mfano wa kuigwa kwenye hii jamii ya leo jamani. Ni mami ule msemo. Atakaye kusaidia huwezi ukamjua. Nashukuru sana. Siamini kama leo nimetoka jela. Na wewe ndio uliyenitoa. Siamini, ila Mungu atakulipa Mama Chiku. Kuna wakati unaweza ukakaa kwa tafakari, ukawaza vya kuwazua. Sasa huyu baba Kazola kweli, kwa tabia hizi, mbona hana sifa ya kuwa baba Kazola? Yaani kama dunia ingekuwa inaweza kukubali kubadilishwa, huyu itakuwa tungembadilishia uzazi. Tukamwekea uzazi wa Juma. Maana mimi nawaona na Juma. Yaani wanaendana kabisa. Kiasi kwamba akiwa babake na Juma. Sidhani kama kuna mtu anaweza akasema kwamba hawa sio watu wa damu moja. Yaani haina haja hata kwenda kupima DNA kabisa. Baba Kazola, Juma au angekuwa nani sasa? Angekuwa anaitwa Juma. Juma Rajabu. Juma Rajabu karubandike. Yaani ule mzee ni shida sana jamani. Vituko kama vyote. Kisa kiburi mwanae ana pesa. Hakika unalo. Mama, kwa nini unahitaji kutoa mimba? Maana ili utoe mimba
kuna sababu ambazo zinamfanya mtu atoe mimba. Labda kama kuna sababu za kiafya, kwamba mtu huyu kupitia ujauzito wake anaweza akatalisha afya yake, au huwa anajifungua kwa matatizo kiasi kwamba anaweza akataka hadi kupoteza uhai wake kisa kujifungua. Hilo ndo linasababisha sisi kama madaktari tunamshauri mtu aweze kutoa mimba kama hiyo mimba amepata bahati mbaya. Lakini pia huwa tunatoa mwongozo namna ya kutumia njia sahihi kabisa za kupanga uzazi wa mpango au za kuzuia kizazi kabisa. Lakini kutoa mimba bila sababu sidhani kama hiyo ipo. Labda mama, una tatizo gani ambalo linakufanya hadi utoe mimba, au una cheti cha daktari kinachoonyesha kwamba afya yako hairuhusu kuendelea kukaa na mimba hiyo unayotaka kuitoa? Hapana, kumbe ulikuwa hujanielewa. Mimi hiyo mimba sina, anayo binti yangu. Unajua, mimi nataka tumtolee binti yangu hiyo mimba, kwani bado ni mwanafunzi. Na hiyo mimba aliipata ni ajali tu. Unajua nyewe vijana mna mambo mengi, utototo mwingi, yani mambo ya hapa na pale, kona nyingi. Ikatokea kama amepata ajali akabeba huo mzigo. Sasa huo mzigo tunahitaji tuutoe ili aendelee na masomo yake. Kwanza inavyoonekana alipita kwenye kona nyingi, hata haijulikani baba wa mtoto ni nani. Ndio maana mimi sitaki hiyo mimba binti yangu endelee kuwa nayo. Sasa nimesikia wewe ni daktari mgeni na ni mtaalamu sana kwenye masuala ya uzazi, masuala ya kina mama, ndio maana nimekufuata. Najua utanisaidia. Hata ukihitaji pesa nyingi kiasi gani mimi nitakupatia. Nisaidie tu dokta. Daktari nakutegemea wewe. Ah, mama. Kweli mimi ni daktari bingwa, lakini mama, sio daktari kwa ajili ya kuua viumbe visivyo na hatia mama. Hapana mama, kweli sikungi mkono mama. Hapana, hapana. Sio kitu kizuri mama angu. Wewe unachotaka ni pesa au unataka nini? Umekuja hapa kwa sababu ya nini? Umekuja hapa kutafuta pesa. Mambo ya mimba yanakuhusu nini? Hiyo mimba ikitoka wewe inakuuma nini? Inakuuma nini nakuuliza? Wewe umetuma pesa, chukua pesa, pita kushoto. Mengine yanakuhusu nini sasa? Hiyo ndio wengine sio mjielewi. Umetoka huko ulikotoka, umekuja hapa kwa ajili ya pesa. Unachotaka nini sasa? Ndugu yangu, usinione nimekaa kimya. Ninayavumilia ni mengi sana kwa huyo baba. Unajua wakati mwingine mtu eti akisikia naomba talaka, anaona mimi ni waajabu sana. Eti na uzee wote anaomba talaka. Lakini hajui tu mimi nimevumilia mangapi. Hebu niambie, kwa hii picha mfano iliyotokea leo, kweli mimi nikiomba talaka nina makosa mimi jamani? Maisha gani haya? Yaani baba Kazole kila siku ni mtu wa kuwasha moto tu. Ni mtu wa kuwasha moto tu. Hajalishi yuko wapi. Hebu ona leo. Yaani tuko hospitali, anaje tuko kwenye matatizo, anaongeza matatizo mengine. Kweli ni mwanao jamani. Kwa nini kila mtu asiishi peke yake? Kila mtu ajali tu maisha yake. Kila mtu azeeke kivyake huko. Nimeshachoka sana mimi. Mama Sofia. Mama Sofia. Nionee huruma mwanamke mwenzi. Kwa kweli pole sana. Pole sana mama Kazola. Ningekuwa mimi ni mtu mgeni kwa huyu baba Kazola, ningekushauri mambo mengi sana na ningekupinga. Lakini kwa kuwa namfahamu vizuri, siwezi kukupinga kwa hicho unachotaka kukifanya. Yaani wewe fanya tu. Unajua hata mimi ile siku alivyokuja nyumbani kwangu, aliniwashia huo moto. Ni bora hata angenipiga nikalia yakaisha. Lakini aliniambia maneno mazito. Nilijisikia vibaya. Alinikumbusha kifo cha mume wangu. Anasema eti mimi ndio chanzo cha kumuua mume wangu. Eti mimi ndio niliyomuua mume wangu. Namfundisha mwanangu uchawi, aje waloge nyie. Jamani nilijisikia vibaya sana. Yaani baba Kazora havumiliki jamani. Sijai kuona. Mwanangu,